Waridhaa yangu, sijashawishiwa na mtu. Nimeamua kumtoa mwanangu sadaka ili washirika wenzangu wanywe mchuzi, maana muda mwingi sana wana kiu. Sawa mshirika, tumekusikia na tumeona jitihada zako kwa kitendo sana umetuletea nyama. Washirika, tunaomba kusogea ili tuweze kula nyama. Sawa mshirika. Umefuata nini nyumbani kwetu? Sijakuja kwa ugomvi kwako. Kumbe umefuata nini? Ah, mimi nimekuja tu kukupa taarifa kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 nampeleka niki jandoni. Sawa, nimekuelewa. Sawa, hilo tu lo nileta. Sawa. Mama. Eh, mwanangu. Mimi kuna jambo nahitaji nizungumze na wewe. Sawa. Leo asubuhi alikuja mama Niki. Na ujio wake aliniletea taarifa kwamba mwezi wa 12 tarehe 2 wanampeleka Niki jandoni. Kwa hiyo na mimi nimelizia kwa sababu mtoto ameshafikia wakati wa kumcheza. Nimeruhusu tu wampeleke jandoni. Na nakupa taarifa mama yangu. Na wewe ili ujiandae kwa chochote. Hapana baba Niki. Mjukuu wangu bado ni mdogo sana. Hata sasa hivi mkisema mnampeleka jandoni, hataweza kushika chochote. Mama. Sasa hivi ni utandawazi. Sio jandoni mpeleke mtu akiwa mtu mkubwa au mtu mzima kashakuwa. Ni lazima tumpeleke mtoto akiwa mdogo. Kwani tatizo liko wapi? Baba Niki. Naomba uelewe. Nimeshasema mjukuu wangu kwa sasa hivi sitaki apelekwe jandoni. Baba Niki. Hivi wewe umenizaa mimi au mimi nimekuzaa wewe? Mama, wewe ndio umenizaa. Sasa basi, nimeshasema mwa mjukuu wangu sitaki apelekwe jandoni sasa hivi. Lakini mama. Kwani kuna tatizo gani? Mama. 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 Helena. Helena. Hebu mwacha mtoto. Yaani safari lazima mtaa mzima wajue kama anacheza mwanangu. Wewe. Ondoka. Asogea. Ondoka hapo. Sio kwa bani. Aya. Umeshasahau bani unafanya mangapi wewe? Eh? Sio bani nisikie nilikuzalilisha. Aya, kwa bani unataka nini sasa? Nilikwenda kumpa taarifa je kucheza kwa mtoto. Kwa mimi nimeshindwa kumcheza mjomba wangu mwanzo mpaka mwisho shule, eh? Kwa mimi nimeshindwa. Umezalilisha sana Elena. Umezalilisha sana Elena. Lakini lakini nini? Kilikuwa unataka kuniambia mimi Elena wewe? Ndazi mwenza. Ama koloni mwagirazi. Una macho matatu lakini mbele huoni. Haya pita. Unaweza kupita tena.
wewe Lena. Wewe. Wewe Lena wewe. Mbao. Mbangu ni. Jomba ako. Basi ni watu ubuhu shoga zangu. Yule Nadenya si amtaka. Madenya? Ndiyo Nadenya. Denya huyu Denya? Ndiyo, lakini namwambia na mume wangu lakini bado kankazania. Asa babu ya mpelekati. Nimezelili kwanza. Saidia shoga yangu. Kwani ujana wake kaula hapo uzee wake ajana na wewe? Babu sikilizeni niwaambie. Hakuna cha uzee wala ni shida hii tu. Kama ipo hamna shida. Hey! Halo! Mimi yangu mimi hata sikubali yani nayo. Batuli. Shoga zangu. Mimi na habari njema mwenzeni. Habari gani? Habari njema. Tarehe 2 mwezi huu wa 12, jamani mimi napeleka niki jandoni. Shoga yangu. Sasa basi. Mimi ninachotaka. Mimi ndio mama mtu. Nyie ndio mashoga zangu hapa kijijini naoaminia. Ile shughuli nataka muifanye kama yako na yani muibebe. Mimi nawakabidhi shughuli nzima jamani ya mtoto wangu. Kama yani nyinyi ndio kama mama mtu atasiku yake ikifika. Sasa shoga yangu, kwa hilo wewe wala usiwe na wasiwasi kwa sababu mtoto wako wewe wa kwetu sote. Au mnasemaje mashoga zangu? Sawa kabisa. Kuhusu shughuli ya mwanao tutakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tuhakikishe shughuli inaisha salama. Upo? Mimi nipo shoga. Lakini shoga yetu. Babake Niki anazo taarifa. Maniki tena. Mapema shughuli yanayo. Umefanya jambo zuri kabisa. Shoga. Sure. Kabisa. Mbona umeona na shoga yangu? Hamna bwana. Mimi mando niko vizuri bwana. Eh? Unajua sisi tukuelewi? Hamna bwana, mimi niko vizuri tu. Wewe kila kitu wanuna, kila saa wanuna. Wewe ni mtu wa design gani shoga yangu? Hamna bwana, mimi niko vizuri. Kila tunachokiongea wewe unanuna au hujapenda hii shughuli? Sikilizeni sasa. Sasa sikuwa shule tena sio inafika, mimi nakukurika peke yangu mama mama mtoto. Nyinyi mmekaa majumbani kwenu mnakuja mnachelewa hapa mapema muingizane hapa. Kazi kazi. Shoga yangu mimi natamani wewe hata sasa hivi. Yaani natamani hapa ulipo siondoke ninapokisubiria kwa hamu. Tarehe 2 mwezi wa 12. Sasa sisi tunakuja tarehe 1. Twalala hapa hapa shoga yangu. Poa. Yaani tena kwa hilo la usijali. Huu vipi? Asindia. Ujomba tulisia tukwelewi kabisa. Hamna bwana ni mambo mzuri. Hivi, haya maneno yetu sisi ni vile. Eh? Mpaka wala mtaka kutaongea hapa wewe asindia. Kilevi? Hamna bwana, mimi ngoja tu niwaache. Ndio naondoka. Hapana. Huyo atakuwa na matatizo huyo. Sio bure. Ah, karibu. Shoga yangu, ni waondoe shaka. Yeye aje. Yeye asije, siye Kigoma tutakicheza mwanzo mwisho. Yaani mimi kwanza mimi mwenyewe nakwambia shoga yangu yani naona kama hiyo siku haifiki na mnati hatari. Halo. Ah, bwana shemeji. Bwana shemeji hapa. Hakuna shemeji hapa mchewa. Najua fika mdogo wangu kupata taarifa jinsi kumcheza mjomba wangu. Si ndivyo? Lakini sitaki ufike katika kumcheza mtu mjomba wangu. Na laiti hata kama ukija. Kaa mbali na mjomba wangu. Kaa mbali na mjomba wangu. Na ukija basi sikufanye vurugu yoyote. Habari ndio hiyo nimekupa. Chanjewi. Mimi chanjewi mchewa. Mimi chanjewi mchewa. Ukitaka kuja utinze wangu hiyo siku uje kufanye vurugu mchewa. Fanye vurugu. Unajua mimi ni nani? Unajua nasi nyumbani utake yako. Cheo. Cheo. Ciao, mi raccomando. Sì, voli. E bravo.
Kidunda, ni kweli mimi sipo sawa. Tatizo liwinga. Yaani kila mtu liwinga. Liwinga huyu liwinga ana nini? Ana nini liwinga? Sasa akija huyu liwinga, ukija wewe. Rafiki yangu, nilitoka nyumbani nikiwa na furaha zote. Lengo langu nakuja kwako kukupa taarifa. Mwezi huu wa 12, tarehe 2 tunamcheza mtoto. Sasa Chewa, jambo la furaha hilo. Kwa nini unadhalika namna hiyo? Kwani kikubwa hasa liwinga alichokufanya wewe mpaka ukakosa amani nini? Unajua liwinga toka nilipoachana na dada yake. Kila siku ninapokutana naye ni kumtafutia mimi matatizo tu. Na hata sielewi mimi nimemkosea kitu gani kikubwa ambacho ananinyima mimi amani. Kila siku atapokutana na mimi lazima nisiwe vurugu. Maneno ya matusi. Mbaya zaidi ananitishia amani. Akuchewa. Sielewi mimi sielewi. Mbaya zaidi ananiambia kwamba mimi siku ya ngoma ya mwanangu nifike kama raia mwingine. Lakini nisiende kama baba. Nisiende na chochote kumpelekea mwanangu. Kwa nini? Inatosha. Kumbe kusikia. Sio ni haja kuendelea. Najua kinachokusibu. Wewe ukiumia mimi naumia zaidi yako. Sijui. Kwa sababu ya nini? Nadhani moyo wako na moyo wangu tayari kishakuwa pamoja. Wewe kwa sasa sio rafiki. Na mimi kwako si rafiki mnafiki. Ni mtu ambaye nakaa naumiza kichwa siku zote. Jinsi gani awe kuwa na amani mdaoni? Lakini kwa nini unakosa raha kila baada ya siku? Kwa nini unakosa amani kila baada ya siku? Anayekukosesha amani liwinga, liwinga, liwinga ni nani? Liwinga ni mtoto mdogo sana, anasumbua watu wapumbavu wapumbavu na wajinga. Wasona maarifa kichwani mwao, lakini sio wewe. Liwinga ni msemaji tu, sio mtendaji. Leo hii liwinga kila siku anakukosesha rawe. Kwani wewe kuoa katika ukoo wao imekuwa kuyoja? Imekuwa tatizo? Wewe kuishi na dada yake imekuwa tatizo? Wewe kuzaa mtoto mmoja kwao imekuwa tatizo? Kama yuko leo dari bwana haishi na mwanamke. Akijua changamoto za mwanamke zikoje. Ni wakati wako sasa kusimama imara kama baba sasa. Unajua nini maana ya baba? Na misimamo gani baba atakiwa nayo? Na atakiwa baba aongoze vipi familia yake hata ikiwa mbali na yeye? Amuongoze vipi mwanaye ampe faraja hata kama akiwa mbali na yeye? Mwana mshupavu. Ni yule anatatua tatizo kwa jepesi. Huo ndio ushujaa. Sio kukaa kuwa na majonzi muda wote. Sio kukaa kulia muda wote. Sio kukaa kukosa amani na furaha katika nafsi yake. Sio ni sababu ya wewe kuzunguka. Kukosa amani kwa sababu ya shemeji. Inaniuma sana rafiki yangu. Inaniuma sana ni. Chewa, najua inakuuma. Na ndio maana nakwambia kwamba mimi na wewe tutabega kwa nini? Kwa jambo lolote. Ni wakati wako kuu. Kama mchewa ndio. Na faraja yako ukiwa na amani. Raha hiyo ya juu. Nakupenda sana. Sawa rafiki yangu. Nimekuelewa. Alikupa taarifa kwamba mtoto anatakiwa acheze nyumbani. Ni yeye mzazi mwenzangu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba mzazi mwenzako pamoja na wewe na anaheshimu na anakuheshimu pia na anaheshimu wazo lako. Na anaheshimu uwepo wako na ndio maana amekupa taarifa. Achana na liwinga. Achana na kuogopa vitisho vya liwinga. Achana na kuogopa mambo ya liwinga. Simama. Na mimi nitakuwa bega kwa bega. Kwa kila hatua. Hatua yako, hatua yangu. Sura yako, sura yangu. Maarifa yako na maarifa yangu yatakuwa yapo karibu na kupeleka mchango kwa mbele. Mimi na wewe. Labda kifo ndio kitachoweza kututenganisha. Na nahitaji kila siku uwe na furaha, na ufuraha, uwe na amani. Nione furaha yako. Ukiwa unafurahi. Sio kila siku uwe ni mtu mmoja. Najua chao kiwa hivi.
natamani mwenye kwa miaka mpaka kifo nakupenda sana. Nashukuru basi. Sasa mimi nadhani na wewe kitaendelea na wewe kama ni mali. Mama Niki, nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana. Naomba unisikilize kwa makini Mama Niki. Kuanzia leo, usipende kumhusisha mwanangu katika familia yenu. Kama nyinyi mmeamua kumpeleka Niki jandoni, mpelekeni tu. Na kitakacho kuja kumkuta, naomba msitushirikishe. Maana naona mmengangania sana kumpeleka mjukuu wangu jandoni. Umbavu wewe. Karibu. Tafadhali nilivyokukuta. Maana kuna mambo yako unafanya mengi sana, unashindwa kunishirikisha mimi. Mwati. Kitu gani ambacho umekuficha mimi? Ujui. Hamna Mwati. Kila ninachokifanya mimi nakwambia Mwati. Wani wa kumcheza mjomba wako na kunificha mimi bila kunipa taarifa yoyote, taarifa nasikia mitaani. Hivi kweli? Mwati, kweli hapo nimekosea. Lakini Mwati, nyumbani hapo watu wanategemea mimi. Na vitu vingi vya kufanya ndio mama amepitiwa Mwati. Na hapo nilikuwa najiandaa, eh? Ili nikimaliza hizo shughuli nje kuletea hiyo taarifa. So kweli, wewe ni mnafiki. Ila wewe hunipendi, mimi nishie kuchoka. Mwati. Mimi bila wewe itakuwa ngumu sana Mwati. Eh? Mwati, mimi ni kama ndege. Naangaika huko mchana kutwa. Lakini ikifika jioni tu nakimbilia kwenye kiota changu Mwati. Na kiota ni wewe Mwati. Naomba nisamehe kwa hili. Eh? Mwati. Hata vitabu vya dini vinasema samehe 70 times 70 Mwati. Kutenda kosa sio kosa Mwati. Kosa kurudia kosa Mwati. Naomba nisamehe Mwati. Naomba nisamehe. Mwati. Naomba nisamehe basi. Sawa. Niahidi kitu kukujali kwanza. Mwati. Sitarudia tena. Akia Mungu vile mimi naapa sitarudia tena Mwati. Kweli. Kweli Mwati. Na ukirudia. Ah. Itakuwa bahati mbaya. Sitarudia Mwati. Basa. Nimekusamehe. Ila usirudie tena. Asante sana kwa kusamehe wangu. Basi bila kupoteza muda mimi ngoja niende nyumbani.
akija kwangu sai una haraka wewe? Hamna, nimeandika nyumba ya maharage. Basi naomba tukutane basi baadaye jioni. Hapo mjani. Haya. Habari yako shem? Habari kweli mimi ninayo. Wataka kujua bei ilikuwa nayo? Habari ndio hii. Nenda kumwambia mmeo. Aache kula rafiki na mchewa. Na kiendelee kula rafiki na mchewa. Kitendo ambacho nitafanya kijiji chote hichi. Unaona mimi mtu mbaya sana. Sasa habari ndio hiyo. Nenda kumwambia mmeo. Na sasa utakuwa umenielewa. Tatiza ni? Mwangu, huko nilikotoka sio salama. Nani tena? Nimekutana na kaka Elena. Mkutana Livinga? Ndiyo mwangu. Amekupiga? Sana hajanipiga, bali ameniambia nije kuambia wewe. Uachane na urafiki na mchewa. La sivyo, atakufanyia kitu kibaya mimi na wewe. Mke wangu. Pole sana. Najua amekutisha sana. Na amekwambia maneno ya vitisho kwa sababu nia yake ya kutisha utishike. Ila Livinga ni mtoto mdogo sana. Hawezi kunikabili mimi kunieleza hayo hata kidogo. Atawaeleza hao wapumbavu wenzake na wajinga. Alafu mimi swala la kuachana na mchewa ni swala ambalo haliwezekani. Kwa sababu mchewa sasa hivi mimi na yeye ni ndugu. Na kwake, na kwangu, na kwangu, ni la kwake. Kwa hiyo, tuwezi kumuacha mchewa akapata kama kijana. Na vima niwe naye bega. Alafu huyo anakutia hofu tu mke wangu ili uone kwamba mambo yashakuwa sasikiliza. Tumbo langu kidogo aliko. Mimi nitazabu shamba. Hakikisha basi vile kijiunga vile unatoroga toroga angalau tupate mbeani. Anza shamba hata viatu sikukue hizi zilizochoka. Sawa, sawa. Hakikisha unapika ugali. Sawa. Ah. Kulikoni Batuli? Nipata taarifa kwamba yule mjukuu wa Binyamizi nataka kumpeleka jandoni. Sawa, nimekuelewa. Baadaye kutakuwa na kikao. Ngoja niwape taarifa washirika wengine. Unaweza ukaenda Batuli. Mwenye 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 m
Ah, wanalinga. Jana umefanya vibaya wale vijana. Yaani hawajiwezi. Mimi naluika bwana. Mimi wewe ushindi na kitu. Mimi naluika bwana. Kabisa. Bora pili kambe linga ni noma. Luika tuche nayo. Nyumbani nilikuwa nimekaa nyumbani. Lakini nilikaa na mawazo mengi. Ukawa na mawazo mengi na maswali mengi. Mawazo mengi na maswali mengi. Nikaa najiuliza, majibu yangu yatapatikana vipi? Nikasema bora niende kwa rafiki yangu. Sasa sababu maswali yote yalikuwa nakuhusu. Umeshafika. Winga. Mimi kitu ambacho cha kwanza kabisa ambacho nataka nikwambie. Sisi jana tulifanya ile shule ya mjomba wetu. Na umeona jinsi mimi nasafi. Mimi nashukuru Mungu ulisimamia vizuri. Lakini swali mbona kuna maswali mbona najiuliza? Kwamba kule nyandoni kunakuwa na mambo mengi winga. Chaka. Vigwagura. Kusuro kwenye vigide gani sijui. Mimi mzimu ajabu ajabu. Sasa yule mtoto kule umwandaje vipi? Yaani umwandaje andaje yani kule yani. Mkama. Mkama ndugu yangu kuwi ndugu yangu. Sasa kule nyandoni na uchawi wapi na wapi? Kule kuna mazindiko ya enzi na enzi mkamba. Na uchawi wapi na wapi ndugu yangu? Hebu toa hofu ndugu yangu. Basi kama ndo hivyo, basi tumshukuru Mungu. Atoa ufunga ama? Ana, wasiwe wanakwambia bana Luinga. Ngaga. Na nini? Na upwa. Hali wanakafu. Mkama una maana gani? Namaanisha, sisi jana tumefanya sherehe kubwa, watu wakanywa kabisa. Lakini sio kama kumbe tumefanya sherehe tunajifurahisha sisi. Mtoto huko kumbe anaumia. Lakini kama ndo hivyo ndugu yangu umenitoa hofu. Ninashukuru. Mkama kabisa. Yaani toa hofu kabisa. Sawa genoni. Mimi nakwambia toa hofu kabisa. Basi haya. Mimi napita. Haya. Mimi napita bwana. Mkamba wewe. Mimi napita. Mkamba. Haya bwana. Haya. Haya. Mkamba bwana. Kitu kidogo anakuwa na hofu. Chewa nini? Wewe unaongea peke yako? Hapana rafiki yangu. Kuna kitu kimenikera sana. Kitu gani? Tatizo Liwinga. Liwinga anamcheza mwanangu pasipo mimi kujishirikisha. Wala kunihusisha kwa chochote kile. Taarifa mimi nafaa kuletewa na wanakijiji. Hivi ni kweli? Anachonifanyia mimi Liwinga. Mchewa. Lazima utambue kwamba katika maisha yako lazima utadharaulika. Lazima atatokea mtu atakudharau. Na mtu mwenye akili timamu kwanza anaomba adharauliwe. Ili baadaye apate kuheshimika. Ukidharaulika unatakiwa utafute jinsi gani ya kurudisha heshima yako. Hapo ndio heshima itadumu. Lakini ukianza kuheshimika alafu bila kudharaulika, nadhani ni rahisi sana kudharaulika tena. Bwana Mchewa. Mimi nadhani hauhitajiki wewe kuenda ukiwa hivi. Simaanishi kwamba ubadilishe nguo la, bali jazba yako na hasira ni vitu vibaya sana ambavyo vitaweza kuharibu kile unachokifuata. Nadhani ni wakati wako sasa kubadilika. Kuwa mstaarabu, kuwa mpole, kuwa mkarimu. Ukiondoka hapa kuelekea kule ukaonane na mzazi wako. Na umuulize vizuri kwa nini unaweza kumpeleka mtoto bila kuniambia mimi.
alafu yeye atakupa majibu ambayo hayo atakayokupa. Na katika hayo majibu pia kuna mawili. Uenda akakupa ya kukuridhia, uenda akakupa ya kukuchukiza, lakini yote uyapokee kwa wakati mmoja. Hapa si umeelewa? Nakuelewa. Kama akikupa ya kukuchukiza uyapokee, akikupa ya kukufurahisha pia uyapokee. Sawa, nimekuelewa. Haina shida. Tutaonana baadaye. Ila fanya kujua mkeo. Haina neno. Baadaye hivyo. Sawa, sawa. Oh, unakuja kwa nini? Nisikilize. Unakuja kwa nini? Kwa jambo la hili sana kukukuta hapa mwenyewe. Ah, ongea unachotaka. Ninachotaka mimi mwanangu. Unieleze ni kwa nini umempeleka jandoni pasipo ridhaa yangu mimi. Wewe mcheo una mtoto? Nina mtoto hapa. Una mtoto hapa mcheo? Mtoto baba. Mcheo ndo. Nakwambia si ondoka. Mcheo ondoka mcheo. Unifungi ile. Unataka. Paniki, paniki, kaka. Hebu tia nini jamani tu? Hebu tia. Wewe usikilize. Usikilize. Mcheo kuomba hata kidogo. Mcheo. Nilikuwa nakuheshimu tu. Mcheo. Kaka. Wewe paniki bwana, hebu tia nini jamani? Kaka jamani mimi. Sikiliza. Nakuomba mimi mwanangu. Kaka. Nini? Nini wapi? Muuliza huyu. Baniki. Tatizo nini? Tatizo ni mwanangu. Ninachotaka mimi ni mwanangu. Ni kwa nini mmepeleka mwanangu jandoni pasipo kunishirikisha mwenyewe? Mcheo ndo kamwambia babake na kuambia mimi siogopi. Mama zako ama zangu, namtaka mwanangu hapa leo. Nimekuvumilia na kutosha. Mcheo. Na mama nini? Mambo niambia mwanangu. Wewe unashindana na huyo. Unashindana na huyo. Na bwana. Kwa nini mumbeke mwanangu pasipo ridhaa yangu mimi? Unataka nini? Babake nani wewe? Wewe unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka mwanangu. Unataka nini? Nikiondoka mimi na mwanangu. Msubiri. Msubiri. Na wote niita babake ni nani? Wewe mchifu wewe. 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 Na kuporo yako. Hakuna wewe. Wewe. Yashaza kula mtakuja hapa mchio mara kwa mara hapa. Sitaki. Mbona mna watoto? Hata mimi nina shangaa. Mbona jana nilikuwa si ndoa? Umekuja kufuata nini huko? Hata na nyinyi mmekuja kufuata nini hapa? Sisi tumeagizwa. Afu, kuja kupata nyama. Hamwezi kuondoka na mtoto. Lazima tuondoke naye. Nimeshawaambia hamwezi kuondoka na mtoto. Ni bora muondoke. Ninyi bado watoto wadogo sana. Na muweze hamwezi kupambana na mimi. Sisi tunafuata masharti ya mkuu. Ni bora mngeondoka. Ninyi bado watoto wadogo sana. Hamwezi kupambana na mimi. Ni bora muondoke.
Chinja nyama. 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 Mbona nyama inachelewa? Tumesubiri sana mkuu. Usiwe na wasiwasi mshirika. Endelea kucheza. Tuendelee kucheza ngoma. Nyama zinakuja sasa hivi. Chinja nyama. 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 Ulikoni baturi? Mbona mmekuja mikono mitupu? Niwapeka jandoni. Nimekuwa fezi ya kwanza. Hapa. Akatokea Benyamini. Akaanza kupambana na sisi. Baturi. Baturi, nimekuamini sana kwenye hichi kikundi. Na ndio maana nikakutuma wewe. Leo unakuja mikono mitupu. Kwa sababu ya Binyamizi. Haiwezekani Baturi. Binyamizi anapambana sana na sisi. Kwa hiyo Binyamizi anataka kutugeuka, anaamua kutusaliti sasa. Baturi, Binyamizi niachieni mimi. Lazima nipambane naye. Ama zake ama zangu. Sawa Baturi. Chinja nyama. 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 Panguele hapa, kutaleka na manya. Mama ndidia walela, kuni lake la mwana. Mama ndidia walela. Baba Aniki? Baba Aniki? Na mama. Hebu njua mara moja mwanangu. Baba Niki, usiku wa kuamkia jana kuna ndoto moja mbaya sana ambayo nimeiota. Na ndoto hiyo ni juu ya kuhusu mjukuu wangu Niki. Kule jandoni alikokuwepo hakuna usalama wote na anaweza kukutwa na matatizo wakati wowote. Mama, unajua wakati unaniita hapo mimi nilidhani si una jambo gani unataka kuniambia. Lakini kumbe ni ndoto tu. Ondoa wasi. Ndoto siku zote haiwezi kuwa kweli. Kwani hata mimi mwenyewe huwa nalala naota ni kwamba nimepata hela, lakini nikiamka asubuhi hata shilingi 10 sina. Kwa hiyo ni ndoto tu mamangu, haiwezi kuwa kweli. Baba Niki, atakiwa yule mtoto usiwe mbali naye. Anaweza kukutwa na kitu kibaya wakati wowote. Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Nitakuwa karibu na mwanangu na nitahakikisha hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho kitamkuta. Sawa, kaendelee na kazi yako. Sawa. Sawa. Unaweza kwenda kuendelea na shughuli yako. Sawa. Mimi ndo kabisa shoga yangu. Kori lina siafu kama nini? Wasema siafu? Eh? Ulikuwa na magegeni kabisa leo unaoshika mguu wewe yanang'ata yale. Hey, wewe acha. Sina shoga yangu hata usiongee. Mimi nilitamani nifue hata nguo. Kwani mpori upi huo? Mbona sijaolewa? Unatoa kati pale karibu na shamba la shule shoga yangu. Ningana na mama kwanza mimi namna hapo tena. No, mimi ndo kabisa. Jamani hebu tufundikeni kidogo. Ah, sijua kikali kama. Hapa pana ubuyo hapa. Mmeanza tena. Unapokuja mama wewe. Hapo ubuyu tena utakosekana. Kama kawaida. Jamani, yani hiyo shughuli ya mwanangu jinsi ilivyojiandaa, hiyo kesho kutwa naiona kama mbali. Yani natamani atenge kwa kesho, kesho kutwa yeye anaona inachelewa. Kwani shughuli ishakaribia shoga yangu? Shoga yangu kesho kutwa. Hiyo kesho kutwa naiona kama huko. Yani mimi siku hiyo ikifika nitacheza kigoma. Mpaka kieleweke. Ili wanijue mimi kama ndio Zena. Hey! Halo! Wasema wewe.
Mimi ndio kabisa, maana siku hiyo nitakuwa mpana kama geti la dunia, na atakaye nikanyaga siku hiyo patatimika bila ya sururu. Yani, yani mimi nitahakikisha kwamba ulinzi wote umekamilika. Yani hakuna mtu atakayesubutu kuharibu shule, hata mtu huyu. Batui. Yani sipati picha. Wewe huyo? Ndio mie. Sipati picha. Shoga yetu. Hivi mkuhusu vinywaji vitakuwepo? Hapo umeniwahi. Nilikuwa nataka nikumbushie hapo hapo. Pombe tena kwa atakayejisikia. Yani sikio pombe itakwenda kumwaga. Serena, wanzuki, sijui banana, sijui bia. Yani mtu kinyoje anachotaka siku hii. Sawa hata safalada. Yani safari ilikuwa ni sawa. Hiyo itakupa kwa ajili yako shoga yangu. Yani hapo mlipotaja pombe mmenchamua kwanza kidogo. Si mnajua? Ah, kile inajulikana. Ngoma bila pombe haichezeki. Haichezeki shoga. Maana siku hiyo nimekuja na kitu kipya. Hivi viatu unaona hata vya nibana. Mama siku hiyo nimejipanga, mama nitakifunga kibwebwe. Kuna yale mambo yetu. Jamani mtoto huyo mama, mtoto huyo. Mtoto tumweke chini huyo mama yake atendelea. Ya, mtoto huyo. Hey! Ah, hapo sio sawa. Ndio. Mama yake vile. Na usikuwa mapema sana. Yaani atakayofaa. Wanionaje kwanza? Ah, mimi nakuamini. Hapo yani hapo wewe familia. Konde. Yaani hapo kwa kwanza unaona kama ni bana shoga yangu, unaona kama ile siku ndio imefika. Acha. Yaani gani? Shoga zangu kwa muda zidi kwenda, hebu twendeni maana hapa tutaloga. Za kesha. Wacha nivae haya malapa. Kwa ya Mata tetere chonae Mchinge tuwo chenyamae Ah! Mata tetere chonae Mwana uchu? Hey, kama pipi? Salama, tunapu. Ah, safi! Mwipu iti kipkika kweza. Mwana unachamachunga mpini? Ah, mwana ujio majibetu ya shamba. Aki nyimbo chako mwini. Taratibu. Ah, nambi. Ah, salama. Unajua kidunda yule rafiki yangu. Na ujio wangu hapo kwamba usije ukachoka. Sababu utazidi kuchoka. Leo aliniita mama. Baada kuniita lakini alichokuja kunieleza kwamba usiku wa kuamkia jana amelala ameota ndoto mbaya sana. Ndoto? Ndoto. Na hiyo ndoto aliyoyota ni kuhusiana na yule mjukuu wake. Lile jando lilipopelekwa pale sio sehemu salama. Na kwamba alichotaka mimi kwamba niwe makini sana sana na mwanangu niki. Jando sijeleweka mimi. Alipeleka shemeji yangu. Na kama unavyojua mimi na shemeji yangu hatuelewani. Nafikaje mimi pale jando? Unajua bwana mchewa. Swala la mamako kuota yuko sahihi. Na swala la mamako kukwambia alichoota pia yuko sahihi. Ila swala la kukaa kuumiza moyo wako na maarifa yako kuhusiana na ndoto aliyota mama yako. Huko ni kitu la wakati. Kwa sababu hata akija mtoto mdogo asiye na maarifa, ukimwambia kuna mtu ameota, lazima atakushangaa sana. Sasa je, wewe mtu mwenye akili timamu? Mama yako kutia shaka juu ya mjukuu wake ana haki, kwa sababu mjukuu wake ndio mjukuu wake wa kwanza. Anampenda. Na vile vile pia mama yako anakupenda na anapenda uendelee kuwa na amani. Kwa hiyo hapendi uwe na mashaka. Na ndio maana niko makini sana juu ya kutunza familia yako. Na ile swala la kwanza kusema eti amepelekwa na shemeji. Unajua mtoto hata apelekwe na chizi, kinakuwa tu amfikishe salama. Akishafika sehemu usika akiwa salama. Hakuna baya lolote ambalo linaweza kumfikia. Kwa sababu ile ni sema kama nilivyokuambia. Haiwezi kuwa na mashaka ndio. Mchewa, ondoa shaka. Na ni wakati wako mchewa wa kuondoa shaka moyoni mwako na kwenda kumuondoa shaka mkubwa. Ili abaki kwa faraja, azidi kunenepa zaidi ya baada. Mara mama yako mtu. Sawa kidogo. Unajua hata mimi nilipomweleza mama yangu, hakuwa naamini. Sasa, na mimi pia kidogo nikapata hofu. Wale wanawake, wanawake ni mwalifu bwana. Bwana anachonga wangu mpini. Unaona, angalia panga. Ah, bwana, wewe muoga tatizo mtoto wewe. Aya bwana. Ni bwana ilikuwa ni hiyo. Ila acha nirudi nyumbani niangalie. Ah, ungeoshe mikiapo ameenda kwa nani?
kumi hapa jana. Sio unaondoka hapa kujisema bwana na wewe mimi kija kwako sini. Oi, ina maana mimi na kana sauti hivi. Haya bwana, mimi sikusindikizi, sijasema nikufukuza. Haya ina tatizo, wewe endelea tu shughuli zako. Haya bwana. Haya baadaye. Maniki. Oh, Maniki. Karibu. Hai, asante. Karibu sana. Asante. Na hapa? Hapa kwema, tusijui utokako. Ah, huko kuzuri na shukuru. Karibu. Hai, Maniki. Unajua ni mzazi mwenzangu. Hapo istoshe tumetoka mbali sana. Pia vile vile mimi na yeye tuna mtoto. Sasa mimi sio ni sababu ya kuendelea kukuchukia. Sawa Maniki. Mimi nimekusikia na nimekuelewa. Labda nikutoe hofu. Tutakuwa pamoja mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli. Kwa kuwa nampenda sana mwanangu. Japokuwa mama yangu hataki, ila mimi nitakuja. Ondoa wasi. Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo. Ingawa sikutegemea. Basi mimi naenda. Mbona mapema sana? Na sijui mama yako anaweza kaja kunikuta hapa au kuniona. Na kweli? Basi sawa, wewe karibu sana. Haya. Haya. Naenda. Usijali, tutakuwa pamoja. Ah. Tijanyama. Washirika. Ndio. Kesho ndio ile siku ile mtoto anatoka jandoni. Kwa hiyo lazima wote tuhudhurie pale kwenda kuchukua ile nyama. Sawa shirika? Ndio kuu. Tijanyama. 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 Jamani, mwasuli nini?
Ha ha ha!
Mama, you're gonna give a Mama, I'm being a good one now. You're gonna give a foot. Mama, you go up and you're being a Mama. Kidunga. Mama. Kidunda anakuja mama. Tunakupeleka hospitali mama wangu, utapona. Hapana mwanangu mchee. Hapana. Sinipeleke hospitali. Eh? Sio kupona. Mimi nasema hivyo mama. Mama unapona. Hatuwezi kukuta kitu chochote kibaya. Kumbuka mwanangu wewe nakupenda sana. Na hata mtu wangu mimi pia nampenda sana. Na hapa kijiji kuna ndugu. Kukua mtoto wako ngako. Che, mwanangu. Haya yote mimi nasema ni kwa kama na mtu wangu. Pia Vimwa ndio anasababisha matatizo haya yote. Vimwa mama. Ndio. Sio mwanangu. Wewe una nguvu za kutosha sana ndani ya mwili wako, lakini ujijue. Sasa basi, unaweza kusaidia wewe. Mama, nahitaji mimi kuwa baraka huyo mtu. Sawa, utaweza mwanangu. Ila nitakapokupa hiyo hazina, itabidi nitafute begi yako lilinga. Utaweza kuungana, kushirikiana, ndipo mtakapoweza kumaliza Vimwani. Nipe mkono wako. Mkono mama. Nimekuelewa mama. Mama, nijibu basi. Mama, Kidunda anakuja, tunakupeleka hospitali. Mama. Mama. Cho. Mama, Kidunda amefika mama. Mama, amka, Kidunda amefika, twende hospitali. Cho. Twende hospitali. Twende tuoke. Twende mama. Kidunda mama amelala. Mama. Mama amelala, tupeleke hospitali. Chibasi wewe tena atakusikia Kidunda. Mwamshe mama. Amka. Mama amka basi. Mama amka. Mama. Kidunda amefika tukupeleke hospitali. Amka mama. Mama. Amka. Mama amka basi. Chewa. Mama amka. Nyamaza. Kidunda mama. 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 Chewa. Nao. Najua maisha yana vingalizo vingi sana, yana vikwazo vingi sana, yana changamoto na matatizo, lakini yote imewekwa kwa ajili ya kuweka imara. Hata panga unalisema wewe ni kali, madhubuti. Ukumbuke kwamba nimepita kwenye moto, kwenye nyundo, kwenye tabu za aina zote, mpaka wewe unakuja kulipenda panga. Hata binadamu anakutana na vikwazo kwa ajili ya kumweka imara na kumsimamisha kama mwanamume aliyethabiti. Pambana na matatizo, kuwa shujaa matatizo, zoea changamoto. Mama Kidunda, mbona unaongea tu mama? Tumwamishe basi tumpeleke. Mbona unaongea sana Kidunda, tutumnyanyue tumpeleke basi. Kidunda, mwamshe mama. Mbona unafunika Kidunda? Mbona unafunika mama? Mama, mwamshe. Usimfunike mama. Tumpeleke Kidunda, tumpeleke hospitali mama.
Mama, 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 nitizame mwanao. Ona kidonda amefika. Chewa. Lakini kwa sasa haistahili. Natakiwa tujue prosesi jinsi ya kumhifadhi huyo mare. Mamangu mimi, mamangu mimi, mamangu. Mama, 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 mama. Washirika, nimefanya uchunguzi, nimegundua ya kwamba yule mtoto ameficha jandoni. Hivyo basi pia tuna vita kubwa kati ya Lilinga na Mchela na tunatakiwa kuwaangamiza mara moja. Sawa washirika? Sawa mkuu. Tija nyama. Ah, mkamba. Oya bibi. Ah, karibu bwana. Fresh na bibi. Ah, fresh na bali ndugu. Ah, kama kawaida. Ah, karibu ndugu. Ah, fresh. Lora kwa kulipufua nini? Eh, mwanangu chomo nataka kikae mang'anyu wani. Ah, kweli kwa kazi zetu za kijijini jamangu hapa mzee. Mwanangu nakibebea magunia mkaa hichi. Ah, ah. Ah, karibu ndugu. Ah, fresh. Ah, karibu kae ndugu. Ah, mane. Ah. Aya. Ah, tumekuwa jambo la heri sana ulipofika. Maana nilikuwa najiandaa hapa nimalize shughuli zangu nije kwako. Kuna nini tena mimi? Na. Ndugu yangu. Jana nimekutana na Bimwale. Bimwale? Yaani kanitamkia maneno hayo kiasi kwamba nikikaa nikifikiria nashindwa sijui ni mweka katika mtu aina gani Bimwale. Amekwambiaje tena? Bimwale, kaniambia eti niache kumtafuta mjomba wangu. Na sasa unajua jinsi gani mjomba wangu mimi ninavyompenda. Leo hii eti mimi niache kumtafuta mjomba wangu. Hivi, kwa mfano Mkama. Wewe ndio mjomba wako kapotea sasa. Apo anakuja tu bibi tena kwambia uache kumtafuta mjomba wangu. Wewe utafanya nini? Nilinga rafiki yangu, hapo ni sana kupanda hindi juu ya jiwe. Una maana gani mka? Inamaanisha haiwezekani. Mjomba wangu ale kapotea. Nataka mrepe mjomba wangu anakuja mtu anakuja anasema kwamba usimtafute mjomba wako. Ni sana kupanda hindi juu ya jiwe Nilinga. Ni kitu ambacho hakiwezekani iko. Na. Hapo mimi nikwambia kitu kimoja rafiki yangu. Linga, Bimwale ni mchawi sana. Inawezekana kweli? Maana kwa haya maneno aliyoongea, inawezekana 100% wa bibi ni mchawi. Bimwale ni mchawi Linga. Yaani na 100% zote ile bibi ni mchawi. Tena mchawi kweli kweli? Ah, na mwanangu Linga. Utanisaidiaje sasa? Sasa wewe ni rafiki yangu. Kukusaidia muhimu. Nataka kukusaidia. Nangu bali kwa mganga. Una hakika tukaenda kwa mganga mambo yatakuwa sawa kabisa? Hapo kabisa yani. Yaani nina rafiki yangu huyo. Yaani huyo ni mganga. Nikikupeleka kitu kimeisha. Na kuamini sana Mkamba. Ah, wewe rafiki yangu bwana. Sasa twende. Ah. Tuliza pressure. Mimi hapa sasa ndafanya mzunguko wangu. Wewe fanya mzunguko wako. Jioni mimi nitakupitia. Kwa hiyo bado kama pema ndugu yangu. Eh? Unajua Elena anapiga pale ndugu yangu mdogo wetu. Sema ninga kunikaribisha. Eh. Wewe tijali, wewe jiandae. Hey. Kwenye kupitia jioni. Sawa ndugu yangu. Haina noma. Poa ndugu yangu. Baadaye basi. Ah.
kijana, unafuatilia mambo sana, mambo ambayo hayakuhusu. Unafuatilia sana mambo ya watu. Nilikuona kijana. Nilikuona hukutaka kusikia. Sasa nakupa onyo la mwisho. Hila ni onyo la mwisho. Na ukiendelea, nitakutoa uhai wako. Kamba, Kamba! Ah, wewe Mkamba mtu wa ajabu kweli wewe ndugu yangu Mkamba wewe. Ah! Mimi nimekaa nakusubiria muda wote ndugu yangu ndio sasa hujafika. Sasa hizo umelala bila shaka wewe. Tunataka basi Mkamba. Ah! Asa mwanangu wewe basi alako bwana ndugu yangu. Ndio kwa gani sasa? Eh? Mkamba twende basi. Oya. Nani rafiki yangu Mkamba? Linga, linga, wewe rafiki yangu. Nitamani sana nikusaidie kwenye hili sana. Lakini siwezi tena kwa sababu yule mbona alifanyia ni Bi Mwale. Ah. Mkamba, wewe sio nini kwa sababu unanisaidia Mkamba? Eh? Niko Linga. Lakini sasa siwezi tena Linga. Ile hivi ni kama ni mcheto kama mwanzo. Hebu ngoja unifanya hivi. Ah, haiwezekani kesi. Kwa Bi Mwale ndo kufanya hivi. Ndio Linga. Haiwezekani kesi. Wewe rafiki yangu haiwezekani. Mimi namfuata Bi Mwale. Mimi namfuata sasa hivi haiwezekani kesi. Mimi wewe fanye kitu namna hiyo aise. Mkamba, kubwa sasa hivi. Mimi nda kumshughulikia Bi Mwale. Na mimi siwezi kufanya kufanya kitu kama hichi. Nada sasa hivi. Bi Mwale huyu. Hadi tumekutana na leo Bi Mwale. Kinunene nimefanya rafiki yangu Bi Mwale. Hebu nataka nini mimi Bi Mwale wewe? Kakosea nini yule Bi Mwale? Ugomvongo mimi na wewe. Kwani umwingize rafiki yangu Bi Mwale? Yule nimempa onyo, asiendelee kufuatilia mambo yasiyomhusu. Na akiendelea kufuatilia, uende ukamkosa kabisa. Na hata wewe, ukiendelea kufuatilia mambo yasiyokuhusu, nitakuonyesha. Achana kabisa na habari za kumfuatilia mjomba wako. Kwa hiyo hilo haliwezekani Bi Mwale. Yaani mjomba wangu mimi nije kumtafuta Bi Mwale. Hilo haliwezekani Bi Mwale. Nitamtafuta leo. Nipo hai mpaka nakufa Bi Mwale. Haiwezekani Bi Mwale. Kaka, vipi? Mbona kama uko sawa vile? Niko sawa mdogo. Kaka, mimi nakujua vizuri sana. Sio kawaida yako kuwa hivyo. Niko sawa mdogo wangu, wala usijali. Sawa. Kaka, hivi hujapata taarifa zozote kuhusu Niki? Usobele Niki, usijali mdogo wangu. Mimi nahangaika usiku na mchana ili nilete Niki hapa kwa kwa salama. Kwa kusabele ya Niki usijali kabisa. Kaka, ujue mda mwingine nawaza sana. Nahisi kama mwanangu hawezi kurudi tena nyumbani.
amini ninachokuambia. Niki huko alipo yuko salama kabisa. Kwa hiyo hayo mawazo potofu yatoe ndugu wangu. Niki atarudi hapa alikuwa yuko salama kabisa. Sawa kaka. Ila naomba ungejitahidi sana. Naumia sana kaka kwa mbali na mwanangu. Usijali mbamba. Naomba pambana kadri ya uwezo wako. Usijali mdogo wangu. Usijali. Mimi nipo kwa ajili yenu. Sawa. Mimi niko ndani basi. Sawa. Ushauri wangu ningependa tu ukaende. Yaani vizuri zaidi ungeenda ili ukajue ni nini kinachoendelea. Pengine kuna kitu nataka kukwambia. Asante kwa ushauri wako. Mimi najua mizimu utakuwa na sana. Sio bure. Asante. Sawa kaka. Tunamwendelea.
karibu. Asante. Dasi umuumi? Nangu ni muumi, kwali wako? Muumi. Karibu. Haya, asante. Dasi, Lilinga nimemkuta? Hapana, kaka ametoka. Amerika. Mimi nataja na zaidi. Atakuelewa tu kwani pia nimetoka, natoka tunarudi baadaye. Sawa. Mama Niki. Nilikuwa na shida nayo muhimu sana. Ila kwa kuwa ametoka, basi acha nirudi nyumbani, baadaye nitarudi. Ila akirudi, naomba umwambie nisubirie. Kwema lakini. Kwema tu, wewe kwa na amani. Ni shida tu za kawaida kawaida. Karibu. Haya, asante. Nangu Mwanda. Wakuu! Mmetikia wito wenu wakuu! Wakuu! Mmetikia wito wenu wakuu! Nyamaniki! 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 Nyamaza Nyamaniki! Ika! Ika! Ni... Enku! Uyo mtoto, yupo kwenye matatizo sana. Yupo kwenye matatizo. Sawa, sawa. Inahitajika umlinde. Sawa. Uyo mtoto, nakupa endelea nyumbani. Sawa. Lakini hivi sasa hakikisha unamlinda mtoto. Nitakupatia tena nguvu. Utaenda kanganya na baba yako huyo mtoto. Ndipo mtaweza kumshinda yenu. Sawa. Nadhani ujumbe umeupata vizuri. Na light ningekukuta mtaani huko, ningekuchakaza wewe mpaka wazazi wako waje kunilaumu mimi. Muangalie. Mashina hata kukosa aibu tena mzima unakuja kwa mama. Nataka. Thank you.
Wewe, maka mutamu. Sikiweza kutuwa.